Ndugu zangu, Ramadhani inagonga hodi, au tuseme inabisha hodi, iko mlangoni. Lakini pamoja na kwamba iko mlangoni, nisikilize vizuri hapa, hatuna dhamana ya kuikuta. Imekaribia sana, lakini hatuna dhamana ya kukutana naye, kwa sababu hujui kesho nini kinatokea. Umri uko katika mikono ya Allah, umri wetu uko kwenye mikono ya Allah. Iko karibu sana, lakini huna dhamana ya kukutana naye. Na Ramadhani tumezoea mpaka imekuwa kama kitu cha kawaida. Unasema Ramadhani inakuja bwana, utamaduni fulani. Unangojea tu, unajiandaa kwa chakula nini, mambo ya kawaida. Wengine wanasema kuna navunja jungu na nini, vitu vya ovyo ovyo ni kwa kuzoea. Ndugu zangu, uzindushi wangu uko hivi. Hebu tubadilishe ule utaratibu tuliouzoea, turudi kwenye uhalisia. Naposikia maneno haya, basi tafakari.